Baba naye jamani, na maana hajafikiria, hajakuonea hata huruma. Yaani hivyo ulivyo, yaani umekondeana. Si utatufia huko ndani jamani. Ni maana mnachelewa afu mimi na njaa, niko napata ni mchafu nitategea. Sitaki mazoea, usinizoee. Alafu nimekumbuke. Kuna nguo ndani kwangu sawa? Kwenye kitenga utachukua, kuna nguo chafu zinawaki mimi sijafua. Utachukua utazifua, afu kuna vipochi utazitia kidogo sawa? Kuna viatu pia vya kufua na vya kufuta. Utafanya hivyo? Basi sawa. Nimekuelewa. Usijali, nitafanya kama ulivyosema. Wala usiwazi. Sawa. Tumeelewana kipenzi. Shikamoo. Mambo. Poa. Naitwa nani? Sabla. Sabla. Kakuleta nani hapo mama? Baba. Baba naye jamani, na maana hajafikiria, hajakuonea hata huruma. Yaani hivyo ulivyo, yaani umekondeana. Si utatufia huko ndani jamani. Okay, sawa. Alafu nimekumbuke. Kuna nguo ndani kwangu sawa? Kwenye kitenga utachukua, kuna nguo chafu zinawaki mimi sijafua. Utachukua utazifua, afu kuna vipochi utazitia kidogo sawa? Kuna viatu pia vya kufua na vya kufuta. Utafanya hivyo? Sawa? Sawa. Utakuwa makini. Ninafanya kazi za watu nisichoke, ili siku moja tena shule nirudi nicheke. Nimebeba siri nyingi moyoni mwangu, tabasamu la nje linaficha machozi yangu. Wewe mbwa, unataka kufanya nini hapa? Samahani dada, nilikwenda kunywa chai. Dada yako nani? Haya, toka lini ukaanza kunywa chai kabla wenye nyumba? Ni maana mnachelewa afu mimi na njaa, niko napata ni mchafu nitategea. Nimeona mnachelewa. Koma kunywa chai. Nimeamka alfajiri, machozi ushoni, nyumba yetu kimya, huzuni moyoni. Daftari limefungwa, ndoto zimepotea. Nilitamani shule, la maisha mekataa. Viatu vimechaka, njiani natembea, mikono midogo, majukumu kubebea. Dada. Dada. Dada nini? Samahani, nilikuwa naomba simu na mama. Hivyo wewe, ukiona mtu kakaa kimya ujue hataki kukusikia, hata sitaki hata kusikia sauti yako. Nataka tunamjulie mama Ali kwa lipo niendeleaje. Nataka kumjulie mama Ali. Nataka simu. Hata haya una. Wewe unajua unaenda na hii simu? Una haja ya kushika hii simu? Dada, mama ndio tunakulisha sasa hivi. Sitaki mazoea, usinizoee. Hebu jiangalie, mimi na wewe tunaenda. Basi sitaki mazoea, samani. Mungu ondoke, usinitie uvivu. Dada. Ondoka bana! Ondoka. Ondoka.
Karibu. Karibu sana. Karibu kinywaji. Ujue toka siku hiyo tumeonana hatujapata nafasi ya kuongea vizuri mimi na wewe, na nikahofia kwamba kuongea maongezi yangu mimi muhimu kwenye simu, nilihisi kwamba unaweza kanihisi kwamba labda nimekudharau hivi. Mbona? Kwa hiyo ndio maana leo hii nimeamua kutafuta nafasi nzuri kama hii na sehemu nzuri tulivu kama hii, huku tukiwa tunashushia kinywaji kama hivi na tunaongea maneno yetu taratibu yanaingia. Ndio. Bwana, nakumbuka siku tumeonana juu kwa juu tu. Haukuwahi kunitajia jina lako, sio unaitwa nani? Okay. Kwa jina naitwa Vanessa. Sawa, Vanessa, jina zuri sana, lakini mimi nitakuita Vigero kwa sababu jina lako ni zuri sana na wewe jinsi ulivyo kimeendana nawe. Kwani wewe sasa hivi unaishi mwenyewe nyumbani au unaishi na nani, au katika maisha yako unaendesha vipi? Okay, kiujumla naishi na baba na mama. Vanessa au Vigero, mimi nilikuwa naombi juu yako. Naombi hilo toka siku nimekuona siku ya kwanza nimetokewa kufikiwa na wewe. Okay. Sawa, nimekuelewa. Ila swala la ndoa ni nzito kidogo. Lina uzito, kwa hiyo ninahitaji muda. Ninahitaji muda wa kufikiria. Kwa nini ulifikirie? Wakati vijana wa miaka hii hatunaga hizo issue. Eti mtu amekupenda au umempenda mtu tufikirie miaka 2 mitatu. Sio. Wewe kama una uwezo wa kujibu sawa, nimekubali, sawa. Au haiwezekani, pia naone sawa, kwa sababu hauwezi eti mahusiano ya miaka hii tuanze kusubiria jibu miezi 3, 4, 5. Tunasubiria nini? Msinga wa nyuki mama? Hapana, yaani namaanisha kwamba nahitaji kufikiria. So kwa sababu siwezi kufanya maamuzi haraka. Ni jambo zito. Na unapofanya maamuzi ya ndoa natakiwa umetoa kutoka moyoni. Sawa, afu pia nahitaji kuwashirikisha wazazi wangu. Wajue. Afadhali nitakurejea. Basi acha niheshimu maamuzi yako. Lakini yote kwa yote ungetumia hichi kinywaji kidogo na sisi ungekuweka katika hali fulani vya kiujanja. Kwa nini hutaki? Hapana, situmii. Kwa nini hutumii vitu vizuri kama hivi, binti mzuri kama wewe? Situmii vilevi, mimi nasali. Unasali? Yes. Unasali kanisa gani? Pentecoste. Wow, kabinti ka Pentecoste hapo. Basi sawa, nimekuelewa.
Usijali, nitafanya kama ulivyosema. Wala usiwazi. Sawa. Shikamoo. Uko mwenyewe? Vipi? Unaona mazingira utaweza? Kuwa na amani. Na kingine, ukiwa na tatizo lolote, ukiwa na shida yoyote, usisite kuniambia. Tumeelewana kipenzi? Siogope. Daftari limefungwa, ndoto zimepotea. Nilitamani shule ila maisha yamekata. Viatu vimechaka, njiani natembea. Mikono midogo, majukumu kubebea. Miaka 18 lakini nimechoka. Utoto wangu maskini umeuiba toka. Maisha yangu magumu, sina chaguo. Kuingia kwenye majukumu bila nguvu. Namuacha mama akiwa nalia, lakini nitarudi nikibeba matumaini. Mama usilie, nitapa Mama, nisamehe mama, naondoka tena leo kutafuta maisha. Nimeamka alfajiri, machozi usoni, nyumba yetu kimya, huzuni moyoni. Daftari limefungwa, ndoto zimepotea. Nilitamani shule ila maisha yamekata. Viatu vimechaka, njiani natembea. Mikono midogo, majukumu kubebea. Miaka 18 lakini nimechoka. Utoto wangu maskini umeuiba toka. Maisha yangu magumu, sina chaguo. Kuingia kwenye majukumu bila nguvu. Namuacha mama akiwa nalia, lakini nitarudi nikibeba matumaini. Mama usilie, nitapambana kwa ajili yako. Naisitiri njaa, ingawa dunia imeniumiza. Bado moyo wangu haujakata tamaa. Spirit revenge ndani ya moyo, maumivu inanifuata kila njia niendaye. Usiku naota maisha mazuri, lakini asubuhi naamka kwenye huzuni. Ninafanya kazi za watu nisichoke, ili siku moja tena shule nirudi nicheke. Nimebeba siri nyingi moyoni mwangu, tabasamu la nje linaficha machozi yangu. Mama mgonjwa na hata dawa, namuona akiteseka, sina namna. Nikitoka nyumbani moyo unaumia, kila hatua yangu ni vita ya maisha. Mungu unanisikia, mbona mateso haya nipitia? Nilizaliwa maskini sawa, lakini kwa nini huzuni siniache? Mama usilie, nitapambana hata kama dunia itanitesa. Nitatafuta mwanga kwenye giza, mpaka ndoto zangu zirudi kuishi tena. Spirit revenge, roho yangu inaumia, lakini bado napigana kwa ajili ya mama.